Mungu awabariki, Mungu awaongoze. Asante sana mheshimiwa, mheshimiwa Daniel Rono. Na huyo mheshimiwa alinipatia kazi. Nilikuwa manager wake hapa hapa Eldoret, na mheshimu sana. Ni mtu mzuri. Nitakuwa nikikumbusha mheshimiwa Sudi kuhusu maneno yako. Nataka kibet kwa niaba ya familia ya Kamar, kwa sababu profesa alikuwa hapa na nasikia mlipoteza ndugu yenu moja. Alafu nitaomba tu cheraisi na menja na kibet mutasimama tu tuwatambue, pamoja na directors ambao wako hapa na sisi, governor wa baiskeli. Kuna director mwingine hapa? Wale directors ambao wako na sisi hapa, asanteni sana. Hai, karibu. Bwana asifiwe. Ya kwanza nasimama hapa kama kiongozi ya area hii. Mimi ni kama papa, tunaipiwa kura. 2007 tulisimama agenda Kamai, agenda Kamlesh, lakini wakaniipa. So ukifaulu kwa AIU, hata mita faulu yangu. Kama si, poleni sana. Kutoka family ya Kapkamar, wamesema pole. Profesa alikuwa hapa, ametoka. Kalelei kama si, poleni.